mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa Molex Radio masaa mwingine tena asubuhi ya leo kuweza kujua masuala mbalimbali yanayohusu sheria. Kama ilivyo ada kila siku ya Alhamis, tunaangazia masuala mbalimbali ya sheria, na hivyo basi siku ya leo tena tunaye mtaalam na mbobezi katika masuala haya ya sheria. Si mwingine ni wakili msomi kutoka Mwalimu Advocate, ndipo ambapo ofisi zake zilipo pale maeneo ya Mabibo hapa jijini Dar es Salaam. Huyu ni wakili Eli akiwa pamoja nasi hapa katika studio zetu za Morningstar na Hope Channel Tanzania. Karibu sana wakili msomi kwa mara nyingine tena. Asante sana, nafurahi kukuwa na siku leo. Nami pia nafurahi kujumuika na wewe katika siku hii ya leo. Tukiwa tunaendelea ama mwendelezo wa mada iliyopita ambapo tuliangalia sheria ya mtoto, sheria ya mtoto, na leo tutajikita ndani zaidi kuangalia ama kuangazia katika masuala mbalimbali na mpaka katika yale masuala ya unyanyasaji wa watoto. Mimi ni Mila Zakaria James, karibu sana tuwe sote. Wakili msomi, karibu tena kwa mara nyingine, tukiwa tunapata muktasari tu wa kile ambacho tulichokomea juma lililopita, alafu tuingie katika mada yetu ya siku hii ya leo, sheria ya mtoto katika mwendelezo wake. Karibu. Asante. Katika kipindi kilichopita katika Ijue Sheria tulikuwa tunachambua sheria ya mtoto ya mwaka 2009. Lakini katika kuichambua sheria ya mtoto tulianza kwanza masuala ya mahusiano ya kimataifa na mahusiano ya Afrika, kwa maana tuliweza kuangalia sheria au mkataba wa kimataifa unaohusiana na mtoto. Tulisema ni mkataba wa mwaka 1989, lakini tukaangalia mkataba wa Afrika unaohusiana na haki na ustawi wa mtoto ni ule wa mwaka 1990. Kwa hivyo wakati tunatazama upande wa kimataifa na Afrika, tulikuja kulinganisha na sheria ya mtoto ya mwaka 2009, ambapo tulikuwa tumejielekeza mwanzo kabisa kuhusu tafsiri yenyewe ya mtoto, kwamba mtoto ni mtu yeyote yule ambaye yupo chini ya umri wa miaka 18. Lakini tulikuwa pia tumetazama haki mbalimbali za mtoto. Tukawa tumegusia haki ya mtoto kama vile haki ya kuishi, lakini pia tukawa tumegusia wajibu wa mtoto. Yeye kama mtoto, je, ana wajibu gani? Tukawa tumegusia masuala ya wajibu wa mtoto kuheshimu wazazi wake, kuheshimu walezi wake, kuheshimu mtu yoyote ambaye amemzidi, lakini ule wajibu wa mtoto pia kuweza kushirikiana na wazazi na jamii kwa ujumla katika kufanya kazi, kwa sababu tulijielekeza kwamba katika kushirikiana na jamii, katika kushirikiana na familia, hapo ndipo mtoto anakuwa anapata mafunzo mbalimbali, mafunzo stahiki ambayo yatamjengea maisha yake. Lakini pia tukawa tumejadili vipengele kadhaa ambavyo mzazi ama mlezi anapaswa kuvitimiza ili haki za mtoto ziweze kutimilizwa. Ikiwa ni pamoja na kwamba tulisema itakuwa ni jukumu la mzazi kuhakikisha mtoto anapata haki ya malazi, itakuwa ni jukumu la mzazi kuhakikisha mtoto anapata haki ya mavazi, itakuwa ni jukumu la mzazi kuhakikisha mtoto anapata haki yake ya afya na kinga mbalimbali dhidi ya magonjwa mbalimbali, lakini pia yanayohusiana na masuala ya chakula. Na pia tulijaribu kuendelea kuangalia kwamba mtoto pia ana haki ya kupata elimu. Hayo ndio masuala ambayo tulikuwa tumejadili katika kipindi kilichopita katika Ijue Sheria, katika ile sehemu ya sheria ya mtoto ya mwaka 2009.
Asante kwa muktasari mzuri huo ambao umeletwa na wakili msomi wakili Eli anapojaribu kudadavua masuala haya kwa kina. Sasa tunakwenda katika undani wake wa sheria hii ya mtoto ambapo ni kifungu cha 21 sheria ya mwaka 2009. Tunaangalia kwa undani wake na kina zaidi. Karibu sana. Asante. Kwa siku ya leo bado ni mwendelezo wa haki zile zile ambazo mtoto anapaswa kuwa nazo. Sasa siku ya leo tutaangalia kiundani haki hizi za mtoto, lakini baadaye tutaangalia ukatili dhidi ya mtoto. Sasa katika kuangalia hizi haki, pia katika kipindi kilichopita kwamba tuliangalia kwamba mtoto ana haki ya kufanya kazi, lakini katika kuzifanya zile kazi tulisema kuna madaraja, kuna aina ya kazi ambazo mtoto anapaswa kuzifanya. Kana kwamba akienda kinyume na hizo kazi tulisema ni zile light jobs, zile kazi ambazo nyepesi. Ni nyepesi. Lakini mbali na kuwa ni nyepesi, tuligusia kwamba zile kazi pia zisiwe zinakinzana ama kuharibu ratiba yake, mrolongo wa ratiba yake ya masomo, mrolongo wa ratiba yake ya kufanya masuala ya maendeleo kwa upande wa elimu. Na pia tuligusia kwamba hii pia imeambatanishwa na sehemu ambayo mtoto anapaswa kupewa pia fursa kwamba kazi zile ambazo za viwandani, kazi zile ambazo za migodini, kazi zile za kwenye meli, zile ambazo ni nzito, pengine zitamuumiza yeye kimwili na kiakili, basi mtoto hapaswi kuwa anazifanya. Na ni kosa kwa mtu yoyote yule kuweza kumwajiri mtoto kufanya aina hizo za kazi. Sasa katika hili pia, sehemu hii ya kazi, pia zile kazi za usiku mtoto pia hapaswi kuzifanya. Lakini pia kuweza kumtumia mtoto katika masuala ya masuala ya maonesho usiku, masuala ya tuseme Kiswahili kizuri, Kiingereza kizuri, wedding shows usiku ule, basi bado sheria inakataza kwamba mtoto hapaswi kuwa anatumika katika maeneo hayo, maana tayari ni usiku. Kwa hivyo siku ya leo tuangalie sasa haki moja moja huku tukichambua na inasemaje na sheria ya mtoto na ina mantiki gani mpaka inawekwa. Kwa mfano haki ya kuishi ambayo kabla ya kuzungumza hiyo haki ya kuishi hapo ndio tuliangazia haki ya mtoto kufanya kazi na ndio vizuri ndio tunaamini anapofanya kazi anapewa ujira ndio sasa yeye ule ujira wenyewe ana haki ya kuweza kuwasilisha nyumbani. Mara sikia wewe unafanya kazi. Unajua au anaweza kaambiwa ukitoka uje upite na mboga kabisa. Mtoto kama nilivyopambanua siku zile kwamba haki ya mtoto kufanya kazi pia ilijielekeza kwamba asiwepo mtu kwamba atazuia kwamba mtoto huyu basi amepata fursa, amepata muda kwamba hata kazi asifanye. Sasa ujira ule ambapo mtu anakuwa anafanya kazi ni stahiki ya yule aliyeifanya kazi. Lakini kumbuka huyu bado ni mtoto, na tulikuwa tunazungumza kwamba hajaingia kwenye majukumu mazito ya familia. Bado pamoja na ufanyaji wake wa kazi, lakini bado stahiki yake ya yeye kupewa matunzo, kulelewa na wazazi wake ipo pale pale. Lakini katika maeneo mbalimbali hili swali ni zuri. Nimeona kuna watoto ambao familia zake watoto wazee ni hawana uwezo wa kufanya kazi na watoto wapo. Unajua tunapozungumzia hawa watoto hatuzungumzii tu watoto wale ambao ni wakwako, pia unazungumzia pia kuna wajukuu na kadhalika. Unakuta mahala fulani wajukuu wanafanya kazi ili bibi apate chochote, wajukuu wanafanya kazi ili babu apate chochote, shangazi asiyejiweza apate chochote. Kwa hivyo katika mazingira hayo pia mtoto kama akifanya kazi itakuwa ni busara
kile stahiki ambayo amepewa katika ufanyaji wa kazi iweze kutumika. Lakini hatuwezi kusema moja kwa moja kwamba kwa vile sasa mtoto unafanya kazi basi majukumu ya hapa nyumbani achukue mtoto. Hapana, bado anabaki kuwa ni mtoto, lakini kila ambacho anapata kinaweza kutumika katika ustawi na maendeleo ya nyumbani pia. Maana nimeweka hivyo kwa sababu mara nyingi katika baadhi ya familia zetu kwamba kishaonekana kwa sasa tayari umeshapata kazi basi hata kuna mambo mengine pia aidha atafanya fulani. Yaani inakuwa kama ni jukumu lako, lakini kumbe wewe pia ulipaswa pia usaidiwe kuweza kufika katika hatua nyingine. Ndio hili hili ndio maana tunaangalia perspective ya mtoto. Tunamwangalia hapa mtu yoyote aliye chini ya miaka 18. Sasa tunaacha utu uzima sasa. Kama ungekuwa ni mtu mzima basi umepita miaka 18 na kadhalika, basi unaingia kwenye wajibu moja kwa moja wa familia, pengine kutunza wazazi, pengine kutunza familia yako na kadhalika na kadhalika. Hapa tunaangalia zile light jobs ambapo unakuta hata masaa yenyewe ya kazi hayajafika, lakini kuna ujira hapo umetokea kwamba mtoto aweze kufanya na anastahili kupewa kile kipato. Sasa ni moja ya eneo ambalo linaonekana linaleta mkanganyiko sana kisheria hapo. Ndiyo. Ikitokea sasa kwamba maana sasa kuna waajiri pia wanakutazama na pia wanakusikiliza kwa namna moja ama nyingine. Mimi kwangu pale yawezekana nina kakiwanda kadogo ka uzalishaji. Sasa alafu baadaye hawa wasimamizi wa masuala ya ajira na mambo mengine kama haya, kazi na ajira, wanapita wanakutana na watoto wadogo wako mule ndani kiwandani, japo wanafanya kazi ambazo ndizo hizi sheria inasema. Ndio. Hauoni kama vile nitakuwa nikituhumiwa nimeajiri watoto wadogo ambao wanastahili kwenda shule? Hiyo unaisemaje mtaalamu? Na ndio bwana tukawa tunazungumza hili hili ni kinachoruhusu hizo watoto kufanya kazi. Tulisema ni lile fungu la tano la sheria ya ajira na mahusiano kazini. Wakati ukiangalia haki hii inapotolewa kwamba mtoto ana haki ya kufanya kazi, lakini kazi zenyewe ni ziwe kazi nyepesi. Lakini kazi zenyewe zisiwe zinazokinzana na ratiba yake ya masomo. Lakini kazi zenyewe zisiwe kazi ambazo zinamuumiza, kwa mfano kazi za kiwandani nzito, kazi za kwenye meli, kazi ya ukondakta katika daladala. Kwa hivyo unajikuta kwamba bado ile haki kutolewa haimaanishi sasa kwamba wewe umwajiri mtoto katika masaa mangapi? Masaa kama ya mtu mzima, masaa 8, masaa 9 ya kufanya kazi. Kwa sababu tayari sheria imeshaelekezwa kwamba yasikizane na ratiba. Sasa ni muda gani ambao mtoto wewe ambaye yupo shule, mzazi amempa malezi mazuri, amempeleka shule haki yake ya kupata elimu yupo. Ni muda gani mtoto tapata kwenda kufanya kazi? Je, ni ule ambapo saa 8 akitoka shule lile lisali moja? Na lile lisali moja bado unajikuta kwa maeneo yaliyo mengi, bado mtoto kuna kazi fulani za nyumbani ambazo anazifanya ambazo ni wajibu wake, sehemu ya wajibu, lakini bado katika hilo lisaa anapaswa ajiandae pia kwa ajili ya homework mbalimbali ambazo amepewa. Kwa hivyo hii haki kutolewa kwamba mtoto afanye kazi imetolewa, lakini ikizingatiwa kiundani na mzazi akacheza nafasi yake, unajikuta mtoto hata pata mwanya wa kwenda kufanya kazi ambayo ni ya kipato, labda ama pengine yule mtoto awe ametoroka shule, hajaenda shule kabisa na akaenda kuajiriwa kiwandani huko, na hata mwajiri labda akawa amefichwa, hajamdahili vizuri kwamba na miaka mingapi na ngapi, kwa sababu unajikuta huo muda wote alipaswa kuwa shule. Tunakuwa kama tuna weka pengine black zetu hapa katika eneo hili kwa sababu linaleta mkanganyiko mkubwa sana. Ndiyo. Na hususan kwa watoto. Wakati mwingine wamekuwa wakitufuata moja kwa moja, kuja na kusalimia, anaomba unisaidie, na unakimuuliza kwamba
kwa nini wewe suli stahili kwenda shule sema pana nataka nifanye hii ili nipeleke chakula nyumbani yani baba hayupo aliondoka tumebaki na mama pengine kwa hiyo ni mimi sasa ndio namlisha mama na mama ni mgonjwa kutokana na ile huruma ambayo tulionayo wakati mwingine una badala ya kumpa ile kazi unaamua tu kumpa pesa basi kanunue unga mkanunue chakula kana mweze kupata chochote kitu sasa swali la msingi hapa wakili msomi tuone namna gani ambavyo sheria kama sheria inaweza ikapitisha moja kwa moja kwamba labda huyu mtoto badala ya kufanya kazi basi serikali kawajibika moja kwa moja kwa mtoto ikitokea kama familia haina uwezo serikali iweze kusaidia moja kwa moja kupitia wizara ambayo inahusika na masuala ya watoto hilo sio unalionaje kuliko mtoto huyu kwenda kutafuta vile vibarua anakosa muda wa kusoma ambapo alikuwa anapaswa kuwa shuleni ili kwa ajili ya maendeleo yake ya sasa na ya baadaye pia hilo sio likoje kitaalamu ni pendekezo ambalo ni zuri lakini kama unavyojua taratibu zetu za nchi ni kwamba mambo haya ili yaweze kupitishwa pengine kusaidia ni namna ambavyo inapitishwa sheria sasa na kwa sababu sasa sheria ya mtoto ipo tayari ni ya mwaka 2009 labda serikali ifanye marekebisho labda kwa pressure wabunge wanaweza wakalitoa hilo kama pendekezo lakini pia huwa wakati wa matengenezo ya sheria mbalimbali watu fulani wanahusishwa taasisi mbalimbali hata chombo hiki kinahusishwa pia kwa hiyo tunaweza tukatumia sasa huo mwanya kuona kwa kufanya hivi pengine hofu ambayo itakujia kesho na kesho kutwa kwamba sasa ikiwekwa sehemu hiyo kwamba watoto wa namna hii waweze kusaidiwa na serikali pengine sasa wakajitokeza watoto ambao ni wengi wote wanataka kufanyaje wanataka kusaidiwa lakini niseme sehemu ambayo pengine ni ya muhimu na ya kufanya ni kwamba mzazi lazima acheze nafasi yake kama umepata watoto upo na mke wako walee watoto labda itokee tu katika mazingira ambayo tunajikuta hawa watoto labda kwa bahati mbaya waliondokewa na wazazi wao hawa ni watoto yatima ambapo tayari watoto yatima kuna sehemu mbalimbali ambazo tayari kuna vituo vya kulea watoto yatima kuna mashirika mbalimbali yanayosaidia watoto wa namna hivyo pengine tuangazie tuseme kwamba katika hayo mashirika yanayohusiana na watoto na wanawake basi yajielekeze kutazama mtaani na maeneo mbalimbali ili yaweze kuwasaidia watoto wa namna hiyo na pengine waende mbali si tu kuwasaidia watoto kwa sababu pia kuwasaidia hao watoto pia kama mtoto anatafuta kipato kwa ajili ya kusaidia huyo mzazi unayemsema hata ukimsaidia huyu mtoto kwa upande wa kwamba yeye pengine aendelee na kupata fursa ya elimu ina maana kule nyumbani pia bado yule mzazi ambaye alikuwa na huo uhitaji anakosa tena kila kitu kwa hivyo nisisitize kwamba pengine yale mashirika yanayohusiana na wajane mashirika yanayohusiana na watoto ambao ni yatima na watoto wadogo yaweze kuchukua hiyo nafasi yafanye kazi lakini pia narudi kwenye jamii ione umuhimu wa kuhimiza watoto waweze kufanyaje kuingia katika mfumo mzima wa elimu ili kuepuka na hizi omba za hapa na pale ili kuepuka na hivi vibarua ambavyo vinakuwa vinakinzana na makuzi na malezi ya mtoto katika elimu. Sasa basi hebu tutazame sasa hizo haki za kimsingi kama jinsi ulivyokuwa ukianza kuzidadavua hapo awali. Asante. Haki ya mtoto ya kwanza ambayo pengine mwanadamu yote yule anayo ni ile haki ya kuishi. Na sasa haki hii ya kuishi ya mtoto inaangaliwa kwa tafsiri ambayo ni pana zaidi. Mtoto huyu anakuwa na haki ya kuishi pengine hata kabla hajazaliwa. Punde tu pengine mzazi au mama yake anapokuwa na mama anapokuwa na ujauzito basi mtoto huyo anakuwa na haki ya kuishi, haki ya kuendelea
pengine kulelewa katika ile mimba lakini kuzaliwa, na hata akizaliwa bado anaendelea na kuwa na ile haki. Kwa hiyo hiyo ni haki ambayo ni ya msingi ya binadamu yeyote yule, na hiyo si kwa sababu tu ya takwa la sheria ya mtoto, bali ni kwa takwa la kikatiba yetu, lakini ni takwa la maadhimio na makubaliano mbalimbali katika haki za binadamu. Lakini pia mtoto ana haki ya kulindwa. Mtoto ana haki ya kulindwa katika masuala mbalimbali, na kwa vile ni moja kwa moja tunagusia ukatili wa mtoto, pia mtoto ana haki ya kulindwa dhidi ya ukatili. Kuna maeneo ambayo mtoto anakuwa anafanyiwa ukatili. Yawezekana ukawa ni ukatili wa kijinsia, yawezekana ukawa ni ukatili tu wa kiakili, yawezekana pia ukawa ni ukatili wa kimwili wa kawaida. Kwa hiyo mtoto ana haki ya kulindwa. Lakini pia mtoto ana haki ya kushiriki kikamilifu katika shughuli mbalimbali. Na katika haki ya kushiriki, pia mtoto anapaswa ashirikishwe na awe na haki ile ya kutoa mawazo yake, tunasema opinion, katika maamuzi na jambo lolote linalokuwa na maslahi ya mtoto. Wanasema ni lazima maslahi yake yazingatiwe, ustawi bora wa mtoto uzingatiwe. Jambo lolote linapoamliwa linalohusiana na mtoto, ni lazima na yeye pia afanyaje, ahusishwe na kutoa maoni yake, kutoa mawazo yake juu ya jambo lile. Isitokee kwamba pengine mzazi ama mlezi anajikuta kabisa jambo hili linahusu mtoto na analipitisha kana kwamba mtoto ni kumswaga tu, kwamba ni lazima ulifuate hili. Hapana, kuna haki na fursa ya mtoto kuhusishwa, lakini kutoa mawazo yake, anafikiri nini juu ya jambo ambalo wewe kama mzazi, wewe kama mama, wewe kama baba, wewe kama mjomba unaenda kulipitisha. Lakini katika kulipitisha kwalo linaenda kuwa na madhara, pengine madhara yanaweza yakawa chanya au madhara hasi, lakini ni vizuri mtoto akahusishwa, kwa sababu ndio takwa la sheria ya mtoto kwamba unapoamua jambo lolote linalohusiana na maslahi ya mtoto lazima ahusishwe. Lakini pia kuna haki ya mtoto kutokubaguliwa. Mtoto ana haki ya kutokubaguliwa katika nyanja mbalimbali. Mtoto asibaguliwe kwa rangi kama tulivyosema, kwa jinsi yake alivyo, lakini pia kwa namna pengine ulemavu wake. Mtoto asibaguliwe. Watoto wawe na haki sawa kama vile tunavyofundishwa, ama vile kama inavyosema katiba kwamba binadamu wote wana haki sawa. Lakini katika kugusia sasa hizi haki za mtoto, unajikuta ni lazima tueleze kwa uwazi sehemu ambayo wanasema ukatili dhidi ya watoto. Sasa ukatili dhidi ya watoto ni tunaweza tukasema ni yale matendo au vitendo au ile hali ambayo mtoto anakuwa anafanyiwa. Mtoto anakuwa anapitishwa katika hiyo hali ambayo mtoto huyu akifanyiwa anapata madhara. Pengine madhara ya kimwili ya moja kwa moja, lakini pengine yaweza kuwa madhara ya kiakili. Kwa hivyo ukatili unapokuwa unafanyika dhidi ya mtoto, ni lazima msikilizaji na mtazamaji lazima wajue kwamba hicho ni kinyume cha sheria. Huko ni kumkatili mtoto, ni kwenda kinyume na sheria za haki za binadamu, lakini na haki za mtoto pia. Na ndio maana sasa kwa mfano unaweza kukuta kwa mfano watoto unajikuta mwaka 1998 ilitungwa sheria maalum inaitwa Sexual Offense Special Provision Act, ambayo ni sheria maalum dhidi ya ukatili wa masuala ya tunaweza kusema kujamiana ama masuala ya kingono dhidi ya watoto, ambapo ilifikia muda sasa kwamba bunge kutunga sheria ambayo wale watoto wanaofanyiwa vitendo vya kikatili, wale watoto wanaofanyiwa vitendo pengine vya majaribio
ya kubaka watoto ama kubaka kwenyewe kwa watoto. Basi ilitungwa sheria maalum kwa ajili ya kudhibiti matendo na vitendo kama hivyo. Lakini pia ukatili wa mtoto ni pamoja na kukuta, kwa mfano tunasema mtoto wa kike kufanyiwa kitu kinaitwa ukeketaji katika jamii fulani. Hayo ni matendo pia ambayo yanamuumiza mtoto kimwili, lakini bado yanamuumiza mtoto kiakili, na pengine yanaweza yakamharibia hata maisha yake, pengine hata kufariki. Kwa hivyo ni vitendo ambavyo vinapigwa vita dhidi ya watoto, na pia linahesabika kama ni tendo la kikatili dhidi ya mtoto. Ijapo baadhi ya watu wanaokuwa na wanafanya vitendo hivyo wanasema ni sehemu ya mila na desturi katika jamii yao, lakini bado ni matendo ambayo ni ya kikatili, inahesabika kama ni matendo ya kikatili dhidi ya mtoto. Lakini ukatili mwingine dhidi ya mtoto pengine tu kwa mfano mtoto wa kike tuseme kuguswa bila ridhaa yake, mtoto kusukumwa bila ridhaa yake. Lakini tunaenda mbali zaidi, matendo haya yameendana na ukatili ambapo unajikuta mambo yanajengeka kiakili na kisaikolojia vibaya, kwamba mtoto saa nyingine anaitwa hata majina ambayo sio nadhifu, sio majina ambayo yanamjenga yeye. Utakuta mtoto mbwa, wewe mbwa wewe, ama namfananisha na jina la kitu fulani. Hayo yote ni matendo, Bwana Mila, ambayo ni ya ukatili dhidi ya mtoto. Wakili Msomi, ulipokuwa ukifafanua haya matendo ya ukatili dhidi ya watoto, na mara nyingi sasa yanapokuwa yamefanyika, aidha yamefanywa na mzazi ama mtu fulani dhidi ya mtoto, mara nyingi adhabu kali huwa inakuwa ikitolewa ili kuwa kama ni sehemu ya kufundisha pia kwa wengine wasifanye hivyo. Sasa swali langu la kimsingi liko hapa kwamba katika maeneo fulani kabla ya kutoa ile adhabu, sheria huwa inaangalia kwamba huyu mtuhumiwa ametenda kosa hili pengine akiwa katika hali gani. Kwa hiyo labda alikuwa na utimamu wa akili, au alikuwa na pengine msongo wa mawazo, ama kuna jambo fulani lilimpelekea yeye akafanya hivyo. Kwa huku kwetu hii sioni sana hii. Kikubwa tu kwamba inafikia kwamba kama ni mimi Mila mwanangu amefanya kitu fulani, kafikia hatua mpaka nani ninamwadhibu mpaka hatua ile kwamba yeye inapitiliza tena adhabu. Sasa inakuwa ni kama vile ni kumfanyia torture, yani ni vitu ambavyo vinamwathiri kabisa kisaikolojia. Hata kama kikuona baba sasa sio rafiki tena, anaona kama ni adui. Sijui sasa nyinyi kama wabobezi na wataalamu wa masuala ya sheria, mnawezaje pia kumsaidia huyu mzazi ama huyu mlezi, kwa sababu lengo lilikuwa pengine labda ni kumrejesha huyu mtoto katika njia ambayo iliyo sahihi, lakini sasa unakuta imepitiliza kwa kiwango ambacho mpaka imefikia huyu mtoto ameathirika kisaikolojia, au huyu mtoto anaonekana ameumizwa kwa namna moja ama nyingine kutokana na ile adhabu ambayo alikuwa amepewa. Sasa tunawezaje kubalance hapa? Asante. Ni kwamba pamoja na kwamba katika utendaji wa makosa, utoaji wa adhabu, baadaye ukionekana umetenda kosa la pengine kumpa mtoto adhabu nzito, kumuumiza mtoto, wengine wana watia hata ulemavu kabisa watoto, kosa ni kosa tu, kwa sababu mzazi anapaswa kupima wakati wa utoaji wa hizi adhabu zijielekeze katika kumsahihisha mtoto, zijielekeze katika kumsahihisha mtoto, correction,
kwamba tumsahishe mtoto ili kesho asirudie, tumsahishe mtoto ili asifanye jambo hili tena, tumsahishe mtoto ili na wengine waliopo wasiige wakafikiri hiki anachokifanya ndio kipo sahihi ama hakipo sahihi. Sasa mzazi, sasa haupaswi kwenda mbele zaidi. Kama lengo ilikuwa ni kumsahihisha mtoto, basi iende njia ya maelekezo pia. Si lazima mtoto katika kumwelekeza kwamba ni viboko tu, ni viboko tu kila siku. Kwa sababu baadaye mtoto naye anakomaa kwamba anavumilia. Shawahi kuona, nafikiri katika mazingira mbalimbali katika usomaji wa pengine katika shule hizi za awali, shule za msingi na kadhalika, unajikuta mtoto anapigwa hata viboko 6, viboko 8, viboko 20, lakini anakinga tu mkono mpaka anamuuliza mwalimu wake kwamba umeshamaliza. Sasa hiyo pengine mtoto imemjengea kwamba adhabu ni sehemu yake katika maisha. Sasa lile swala linamuumiza kiakili. Kwa hivyo kinachopendekezwa ni kwamba mzazi atafute njia nyingine. Mzazi pia ni mtu mwenye busara, ni mtu mzima. Tumia namna nyingine ya kuweza kumuonya mtoto. Kiboko unaweza kutumia, lakini si kila ambacho kinakuwa na madhara ya kisaikolojia na mtoto. Lakini sasa umeniuliza swali ambalo, je, wanapimaje kwamba hapa alikuwa na dhamira safi tu ya kumzaisha mtoto ama alikuwa na nia ya kutaka kuweka kabisa mtoto apigwe na kumumiza. Kinachopimwa katika haya makosa, endapo yatatendeka makosa ya jinai, tunaangalia pia dhamira na nia. Kuna vitu viwili ambavyo katika vipindi vingine tunajifunza au tutajifunza katika utendaji wa kosa. Kuna kitu kinaitwa actus reus, kwa maana ya tendo lenyewe wakati wa ufanyaji wa lile tendo, mwili, matendo ya mwili yamefanya hivi. Lakini kuna mens rea, ile mind, akili yako, purpose, lengo lako ulikuwa ni kufanyaji, ulikuwa unataka kufanyaji. Kwa hiyo sasa ile akili, lile lengo la wewe ulikuwa unataka kumsahihisha mtoto liishie kwenye mizani ya kumsahihisha mtoto, lisishie kwenye sasa mizani ya kufanyaje, ya kumpiga mtoto, ya kumuumiza kabisa, mtoto anatoa damu, anafanya hivi, mtoto analia, napiga kelele, na wewe bado unaendelea kwamba ni kumkomesha. Hapana, huko si kumkomesha, kwa sababu kumbuka pia kuna wale wengine ambao wanamzunguka waliopo. Mwisho wa siku mtoto anakuwa hakuheshimu kwa namna ambavyo anapaswa kuheshimu, ila ni ile heshima ambayo anakuogopa kwa sababu umekuwa ukimpatia adhabu mara kwa mara. Nauliza hili kwa sababu hivi karibuni katika mitandao ya kijamii kumekuwa na habari ambayo inatoka kule nchini Marekani, yule mama ambaye alimfungia mwanae katika kabati kwa muda mrefu na aliokolewa tu na mdogo wake ambaye alikuwa akimpatia chakula. Kwa mama akitoka kidogo basi anampelekea chakula hivyo. Lakini baadaye wale majirani walipokuwa wamekuja kwa ajili ya kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa yule mama, walisikia mtoto akilia kule kwenye kabati na walijaribu kuuliza, akasema kwamba hapana, ni toy tu hilo limejibonyeza lenyewe, ya yale matoi ambayo ni automatic. Baadaye hapana, wakasema twende tupeleke kule kabati. Kwenda kumkuta, akamkuta ni mtoto. Kwa hiyo akaviambia vyombo vya dola, vikaenda vikamchukua pamoja na yule mama. Lakini cha kwanza wale polisi walipokaa wakimhoji yule mama, anasema ni msongo wa mawazo, hakutaka kuwaonyesha jamii kwamba amepata mtoto mwingine tena. Maana huyu wa kwanza alipatikana ilikuwa ni kwa taabu, hata maisha anayoishi yenyewe ni taabu. Kwa hiyo kutokana na kutokuelewana na mume wake. Kwa hiyo kilichopelekea akaamua sasa amfiche yule mtoto kwa msijulikane tena kama amepata tena mtoto mwingine. Sasa swali langu la msingi liko hapa kwamba huku kwetu sijakiona hicho, labda kama kipo utatusaidia kitaalamu. Mara zote au mara nyingi huwa inavyotokea tukio kama la namna hii, itokee kwamba mimi ni mzazi, haijalishi imetokea ni kutokuelewana, labda nimeachana na mke wangu, familia mke wangu inamuelemea, akafanya kitendo fulani cha kumnyanyasa mtoto, sheria mara nyingi inachukulia kama mzazi ametenda kosa hili na hukumu yake itakuwa ni hii. Yaani sheria haitazami kwamba
huyu sasa inapaswa mzazi tumchukue, tujue yale mazingira. Kwa nini ametenda kosa hili? Labda alikuwa na tatizo la kiakili. Tumuweke katika pengine rehabilitation center angawa. Anaweza kaanza kupata wale wataalamu wa saikolojia wamfanyie counseling hivyo. Lakini sheria tunavyoiona hapa, tunaiona iko kwa ajili sasa ni kama ni kuadhibu tu kwa kosa hili. Huu ni ukatili, ni unyanyasaji wa mtoto, kifungo chake ni hiki. Sijui unazungumziaje hili? Asante. Mila, umeenda mbali na umeenda mbali kwa uzuri zaidi kwa sababu natazama pia kimataifa. Kwa upande wa ukweli, upande wa wenzetu kimataifa, sheria inaenda mbali zaidi, inaenda mbali zaidi hasa kuweza ku accommodate, kuangalia namna ambavyo mtu amefanya kazi. Ametenda lile tendo, lakini nia yake. Lakini bwana Mila, lazima tujirudi na tujielekeze hapo. Pamoja na kwamba ni kweli alikuwa na hofu dhidi ya mume wake, pamoja na kwamba alikuwa na maisha ambayo ni mabaya, pamoja na kwamba hakutaka jamii ijue kwamba amepata mtoto, lakini kitendo cha kumfungia mtoto bado ni kitendo cha ukatili dhidi ya mtoto, unless labda apimwe kiakili, atazamwe kiakili kwamba wakati analifanya lile tendo la kumfungia mtoto hakuwa na akili ambayo ni timamu. Na kama hakuwa na akili ambayo ni timamu, kwa nini kwa sasa anaweza akaelezea historia kwamba nilikuwa napata shida, nilikuwa nafanya hivi, nikataka majirani wasijue? Hiyo inatuthibitishia sisi kwamba kuna uwezekano mkubwa katika kipindi ambacho alikuwa analitenda kosa, alikuwa na uelewa, kulikuwa na history ya mrundikano wa matukio kwamba nikifanya hivi jawabu lake litakuwa hivi, nikifanya hivi jawabu lake litakuwa hivi. Sheria ya kimataifa na sheria pia ya kwetu tulionayo, wakati wa utendaji wa kosa, si tu kosa la ukatili wa mtoto, si tu kosa la mauaji, si tu kosa la jinai, pia katika hizo elementary nilizozitaja vya sheria hivyo vya utimamu wa akili unaangaliwa zaidi, kwa sababu pia hawezi kumshikanisha mtu na adhabu ambapo alitenda lile kosa huku hakuwa na akili timamu. Kwa hivyo sasa, matendo yote yale, iweje vile kitendo cha kumfungia mtoto ndani, na nimeona hata maeneo mbalimbali, kwa mfano watoto ambao wanapata madhara makubwa ni watoto wenye ulemavu. Watoto wenye ulemavu, wengine wanaona ni kama pengine mkosi fulani, yeah, wengine wanatafsiri kama ni aibu fulani. Kwa hivyo anamfungia ndani, na hii ieleweke kwamba si tu katika kumfungia katika tu kipindi kirefu, yawezekana tu hata kile kipindi ambacho pengine umetembelewa na wageni, ukaamua kumfungia chumbani yule mtoto asifanyaje, asionekane, ukidhani kwamba atakuaibisha, ukidhani kwa sababu ya ulemavu. Yote hayo yanahesabika tu kwamba ni matendo ya ukatili dhidi ya mtoto, kwa sababu yanaambatana na nia ovu, kwa sababu haiwezekani utake wewe usionekane. Je, pengine kwa mfano wewe kwako unaona ni mzigo huyu mtoto, lakini pengine angeonekana, ingekuwa ni fursa kwa mtu mwingine kuweza kumsaidia yule mtoto. Kwa hivyo watu wasifiche watoto, wasiwafungie ndani, hata kama mtoto ni mlemavu, ana haki sawa na yule mtoto ambaye hana ulemavu wowote. Tukiendelea katika hapa katika upande wa adhabu, tunaona Tanzania pia ni mwanachama wa nchi wa hisani ambapo wamesaini mkataba hizi wa sheria za watoto. Ndio. Sheria hizi pia zinafanya kazi katika kiulimwengu, lakini pia hata kwetu huku pia ni sheria za namna moja hiyo hiyo. Sasa nataka kuuliza kitu kimoja, kwamba kwa nchini Marekani ni ngumu sana kumchapa mtoto. Lakini huku kwetu ni rahisi sana. Na kinachukuliwa kama ni kitu cha kawaida. Na hata kuna baadhi ya mashirika mengine ambayo yanatetea haki za watoto yamejaribu kupaza sauti kwamba mtoto hatakiwi
kupigwa viboko na kuna utaratibu namna ya kuweza kumpiga viboko lakini haufuatwi. Je, huyu mtoto ana haki ya kwenda swali la sasa la msingi? Je, huyu mtoto ana haki ya kwenda kushitaki kwamba nimechapwa viboko kwa namna hii, watakuwa wamevunja sheria ya haki yangu ya mimi ya kutokupigwa? Hiyo unaizungumza hiyo. Tumezungumza haki mbalimbali za watoto. Lakini tumegusia kwamba mtoto ana haki ya kutokubaguliwa. Mtoto ana haki ya kutokutendewa vitendo vya ukatili. Sasa matendo yanayohusiana na ukatili kama tulivyoyataja ambayo yanaenda kinyume na haki za nini? Na haki za mtoto. Lakini kwamba mtoto alisema sasa mimi sina naenda kushtaki kwamba haki yangu ya kutokupigwa. Mtoto ana pia ana wajibu wa kuhakikisha kwamba yale maelekezo ambayo anapewa na wazazi wake anayafanya. Yale maelekezo ambayo anapewa na wazazi wake walezi na mtu yote yule ambaye amemzidi katika jamii anaishi naye, pengine ni babu, bibi, mjomba, shangazi na kadhalika, anafuata yale maelekezo. Lakini tu tunachokisemea ni kwamba wakati mtoto anakuwa pengine hajafanya vile inavyotakiwa, ameenda kinyume, basi mtoto asahihishwe. Na inapotokea kwamba mtoto amefanyiwa matendo ya kikatili, mtoto amepigwa sana, mtoto amefichwa, mtoto amenyimwa pengine haki hata ya chakula, mzazi amekathirika, sikupatii hiki, sikupatii hata chakula, sikufanya nini, mtoto pia ana haki kwa kutumia sheria ya watoto ya kudai matunzo kutoka kwa mzazi wake. Mtaalamu, umezungumza vizuri, yani mtoto asahihishwe. Sasa sheria haielezi tunamsaisha kwa namna gani. Yani ndiko huku mimi sasa ninapomsaisha, baadaye mnasema kwamba tunamnyanyasa. Yani mnaingilia kati kwamba mtoto huyu yani kwa namna ilivyo amekuwa harassed na wazazi wake. Sasa sheria haielezi kwamba mimi namsaisha kwa namna gani. Na mimi niko katika hali ya kumsaisha ni mwanangu huyu. Ni kweli bila lakini ni mwanao, lakini pia mtoto akizaliwa pia ni mtoto wa dola. Ni mwanao pia. Kwa sababu mila tunarudi katika tu hali ambazo za kwetu ni za kawaida. Je, sawa, nyumba ya kwako mila umeijenga mwenyewe, kiwanja umenunua mwenyewe. Je, uichome tu moto? Kwa sababu nyumba ni ya kwako. Mtoto pia, na ndio maana napenda kutumia maneno kumsahihisha mtoto pale anapokosea, lakini haipigiwi chapua kwamba mtoto asipewe adhabu. Yaani neno adhabu isijulikane kwamba tu ni nini inaitwa viboko. Hapana, adhabu ambayo unaweza kumpatia mtoto kumsahihisha kwamba maonyo, unamkansali mtoto kwamba usikifanye moja mbili tatu, kwa sababu kufanya hivyo ni hatari katika nini? Ni hatari katika ustawi wako pengine wa elimu. Unapokifanya hiki ni hatari katika ustawi wako wa afya yako. Unapokifanya hiki ni ustawi katika maisha yako yote. Lakini isitumike kwamba bwana mila kwamba sasa mimi kwa sababu huyu ni mtoto ni wa kwangu, nachukua viboko hapa vitano na mpiga vyote vinafanyaje? Vinamalizika, na mugesha maji ya baridi, na mfanya hivi. Baadaye zinageuka kuwa sasa ni ukatili dhidi ya mtoto. Kwa hivyo pawepo na mipaka hapa katika utoaji wa adhabu, kwa maana ya adhabu za kusahihisha mzazi. Inashauriwa kwamba zile adhabu zisiwe zinaweka alama kwa mtoto, zijielekeze kuweka alama za kwamba nimejisahihisha. Mtoto anaenda sasa katika mwenendo huu ambao ni mwema, na si katika matendo yanayoendelea kama ya ukatili dhidi ya mtoto. Wakili msomi, asante sana kwa kuwa pamoja na sisi asubuhi hii ya leo. Mambo ni mengi na sheria hii yenyewe inaonekana ina vitu vingi ambavyo vinaonekana pia vina utamu wake na pia vinatoa mwanga kwa jamii, kwa namna ambavyo tumekuwa tukiishi katika jamii. Matukio haya yanatokea kila kukicha. Tunaamini tutaendelea pale tulipokomea katika juma lijalo, lakini pia
ni wakati basi wa kuweza kutoa mawasiliano kama kuna mtu fulani, kuna jambo fulani anataka kushirikiana na wewe katika masuala ya kisheria kuhusiana na hii sheria ya watoto. Karibu sana. Asante. Hapa mwishoni pamoja na kutoa mawasiliano, lakini nielekeza tu kwamba jamii sasa ishauriwe ifikie kipindi ambacho watoto wapewe haki sawa wote. Ukatili dhidi ya watoto, kila mmoja atambue kwamba mtoto ndio taifa lenyewe la kesho. Sisi tumejengwa kama watoto. Sasa kama sisi tumejengwa kama watoto, nasi tupate fursa ya kujenga hawa watoto ili wawe kama sisi. Mawasiliano yangu ni 0754 222 585, 0754 222 585, lakini pia 0652 12 67 76, 0652 12 67 76. Tunapatikana pale Mabibo External Mandela Road. Asante. Huyo ni wakili msomi wakili Eli Nyamoga kutoka Mwalimu Advocates iliyoko pale maeneo ya Mabibo External. Mimi ni Mila Chips. Leo tena tulikuwa tukiangazia masuala ya sheria ya watoto, ambapo tumeangalia pia haki za kimsingi za watoto ikiwemo kupata elimu, kupata matibabu, kupatiwa chakula. Halikadhalika tukaenda mbele zaidi kuangalia hata mambo ambayo yakifanyika kwa watoto yanaonekana ni unyanyasaji wa moja kwa moja. Hadi kufikia hapo, hatuna la ziada. Panapo majali wa Mwenyezi Mungu, tukutane tena katika kipindi kingine cha sheria juma lijalo. Endelea kubarikiwa unapoendelea kuitazama Hope Channel Tanzania.